Kuna DM nimetumiwa hapa, ebu sikia. Mkuu, enlighten watu, I have a story of a new con method in town. Sasa there are some people wametengeneza website ya NGO, inafanya recruitment when you apply for the job, wanakutumia email na a few forms ujaze, then wanadai wana outsource HR services, and you should do an aptitude test with their preferred companies. On reaching the companies, wanakushow you have to pay around $65 for physical appearance, ama kama unataka online, it's $45. Ukishasikia story ya pesa, unajua hiyo ni scam. A legit recruiter hata kuitisha pesa. Now, they usually send you the email over the weekend and wanakushow they want to fill the position by Monday, 4 PM. Iyo ni kukweka pressure, utafute hiyo do mbio mbio ulipe. Ambia watu wasiangukiwe na hawa wezi, hakuna jobu mtu atapata na atapoteza pesa. Always remember guys, during the recruitment process, the moment unaitishwa pesa, run. That is a scam. Hizi mambo za aptitude test za kulipia ama medical, CG medical, hizo ni scam.